Kwa majina naitwa Edmund Zani, ni meneja wa bodi ya kahawa katika mkoa wa Kagera. Katika mkoa huu wa Kagera kuna jumla ya halmashauri za wilaya 7 na manispaa 1 ambazo zinazalisha kahawa. Katika mkoa huu wa Kagera serikali imelenga kuzalisha jumla ya miche milioni 10, lengo kuu la msingi ikiwa imejikita katika kutekeleza mkakati wa kahawa wa taifa wa miaka 5 kutoka mwaka 2011 mpaka 2016, ambapo lengo kuu la msingi limevipa vipaumbele maeneo kama matatu, lakini makubwa ni mawili. Lengo kuu la kwanza ni kuongeza uzalishaji kutoka wastani wa tani 68,000 za kahawa safi kwenda tani 300,000 za kahawa safi ifikapo mwaka 2026. Hilo lengo la kwanza, lakini lengo la pili ni kuhakikisha kwamba ubora wa kahawa unaongezeka kutoka wastani wa 35% ya kahawa iliyo bora sokoni kwenda 70%. Katika lengo la kwanza la kuongeza uzalishaji wa kahawa, mkakati ulilenga zaidi katika kuwezesha kuongeza uzalishaji. Uzalishaji kwa njia ipi? Uzalishaji kwa njia ya kuhakikisha upatikanaji wa miche ya kahawa iliyo bora na yenye ukinzani na magonjwa inapatikana kwa wingi na kwa njia rahisi na kwa bei nafuu kwa mkulima. Ndipo lilipokuja wazo la kuzalisha miche ya kahawa kwa wingi na kuitoa kwa wakulima bure. Tunatoa shukrani sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6, Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuwezesha upatikanaji wa takribani Tanzania shillings milioni 600 ambazo zimewezesha kuzalisha takribani miche milioni 200 katika kitalu hichi. Nategemea kwamba miche hii itakaposambazwa kwa wakulima, kwanza itaongeza uzalishaji kwa haraka, moja, lakini mbili, itaenda kuyagusa maisha ya wakulima moja kwa moja, kwa sababu miche hii ina ukinzani na magonjwa na miche hii inazaa sana. Kwa hiyo maana yake kama uzalishaji wa kahawa utaongezeka katika mashamba ya wakulima, basi mapato na hali zao za maisha zitaboreka zaidi. Katika sekta ya kahawa Tanzania kuna takribani ya kaya zaidi ya 400,000 ambazo zinategemea katika kilimo cha kahawa, na kuna hekta zaidi ya 240,046 ambazo zimepandwa mikahawa nchi nzima. Kama nilivyozungumza hapo awali, lengo ni kuhakikisha kwamba uzalishaji wa kahawa unaongezeka toka wastani wa sasa uliopo ambapo ni takribani tani 68,000 ambazo zinazalishwa kwa mwaka kwenda tani 300,000. Maana yake ni kwamba tunataka kuongeza uzalishaji kwa zaidi ya 5x kwa jinsi ambavyo uzalishaji ulivyo sasa. Asante. Kwa majina naitwa Joseph Unzwe, ni afisa kilimo wa halmashauri ya Kyerwa. Ya kimsingi kuna program ya ugawaji wa miche ya kahawa kwa wakulima katika kitalu hichi ambacho tunakiona, kitalu cha JAD, Kagera Farmers Limited,
ambavyo hadi sasa kama mnavyoona wakulima wanaendelea kuchukua miche ya kahawa, tulilenga kufikia wakulima zaidi ya 6,000. Lakini hadi sasa wameshachukua miche zaidi ya wakulima 4,000. Kwa hiyo zoezi linaendelea kama mnavyoona, na miche ambayo imeshatoka miche takriban 1,700,000. Ambayo imeshatoka katika kitalu hiki, tulianza kitalu kile pale tunapokiona. Alafu tumekuja na kitalu namba 2, lakini pia tutaenda kitalu namba 3. Kimsingi zoezi linaenda vizuri na mwitikio wa wakulima ni mkubwa mno, kama tunavyojua kwamba uchumi hasa wa Kyerwa unategemea zao la kahawa, na zao la kahawa linachangia zaidi ya 70% kwa makusanyo ya ndani, yani ounces kwa Kyerwa. Kwa hiyo wakulima wakielezwa kwamba kuna zoezi la ugawaji wa miche ya kahawa, wanajitokeza kwa wingi. Tunafika hapa saa 12 asubuhi. Hadi sasa unaona tunaelekea saa 12 jioni, lakini wanazidi kuja. Wakati mwingine tunaingia mpaka usiku jinsi kinavyoendelea. Kwa hiyo yanakuja magari mengi, zinakuja pikipiki nyingi, na utaratibu wetu wa ugawaji wa miche tunagawa kwa kutumia AMCOS. Kwa hiyo viongozi wa AMCOS wanaorodhesha wakulima wao, awali wanatuma maombi. Wakishatuma maombi, tuna maafisa kilimo wetu ambao wako ngazi ya kata, wanaenda wanakagua mashimo kama yameandaliwa, na wakishakagua basi wanatuletea ile orodha. Wakishatuletea ile orodha, basi tunakuwa tukipitia ile orodha kwa ajili ya kuwapa miche ya kahawa. Lakini kuna wakulima wanakuja ndivyo, kuna wakulima wanakuja wenyewe kuchukua miche kitaloni. Kuna wakulima wana mashamba makubwa, anahitaji miche 4,000, anahitaji miche 8,000, miche 6,000. Hawezi kupitia kwenye AMCOS kwa sababu upatikanaji wake utakuwa ni mgumu. Kwa hiyo anakuja mwenyewe kitaluni, anasainiwa fomu yake na afisa kilimo wa kata, lakini anapitisha kwa chama chake cha msingi, yani AMCOS, anasainiwa, basi anakuja. Akisha kuja, tuna kitabu maalum cha kuingiza, tunamuingiza, basi tuna vijana hapa ambao wanahesabu miche, wanamhesabia miche yake, tunamlipa. Kwa hiyo kiujumla zoezi linakwenda vizuri sana. Mimi kwa jina naitwa Serena Adi, mkazi wa kata ya Kaisho, kijiji cha Kishenge, kitongoji cha Lengo. Nashukuru serikali ya Tanzania imetuwezesha kupata miche ya kahawa, tukiongeza zaidi. Nimepata miche 20,000, nimepanda, na mshukuru Mungu ametupa akangua ikiwa vizuri. Mwaka miaka inayokuja tutasomesha watoto vizuri na uchumi utaongezeka zaidi. Kilichonivutia sana, kahawa zimepanda bei sana, na tumeona kwamba kahawa tulizonazo ni ndogo. Tuwake utaratibu uliopo, serikali imetuweka miche ili tupande mashamba yetu yasiadilishe vizuri. Yani nawashukuru sana, wamefanya vitu vizuri zaidi. Bodi ya kahawa tuliona ili wananchi wakulima tupate miche ya kuiongeza kwenye mashamba yetu. Kwa tunawashukuru zaidi na Mungu awabariki sana. Majina ninaitwa Edis Tobias, kutokea kata ya Ikera, wilaya ya Karagwe. Mimi kutokana na hii bei ya kahawa kupanda, nimeamua kulima, nimechukua miche 3,000. Mimi ninatamani sana bei ongezeke, lakini sasa ndio naanza kulima kama vijana. Nashukuru sana bodi ya kahawa na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo nipende fursa hii kuwashukuru. Unaona na watu tunavyokuja kuchukua kupanda, tuombe sana mvua ili msimu unaokuja upate kahawa nyingi za kutosha. Nikuombe tafasi hii kwanza, niwashukuru kwa mwitikio huu kwa kutupa kahawa tu miche hii bure. Kwa kweli iendelee na miaka inayofuata, ili tuandae mashamba ya kutosha, tupande kahawa ya kutosha.